harumubye yura hongaho Pastor Aime. Kuna Pastor Aime. Na tambu keno mwana wanje. Acha apite yeye ni mtoto wake. Leka na kire mkeshuru avuge ya magamba biri na Pastor Aime. Tutaanza na mama baadaye Pastor Aime ataongea pia mawili matatu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuamsha. Tumefika hapa. Ni mapenzi ya Mungu. Ndiye amekubali tukusanyike. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru kwa maana mmekubali mwito wetu. Mmefanya vizuri kuja kuambatana nasi kwa furaha. Ndashimira Imana yadufashirije aturindiye muri kigo. Anamshukuru Mungu ambaye amewalinda miaka yote katika nchi hii. Nubwo byari bigoye nyine twarwaye birakomera. Ingawaje mambo yamekuwa mazito, kuna wale wamegonjeka. Ariko Imana yari biteganyije nyine kuko adapfa. Lakini Mungu alikuwa na mpango wake kwetu, hakukubali mzee atuache. Ariko nshimira Imana yabikoze. Anasema ni asante kwa Mungu ambaye amefanya hayo. Mungu amekuwa nasi katika nchi hii. Tukianza kazi ya Mungu pamoja na Reverend ambaye ameongea. Yeye ametutii, amekuwa mtiifu. Yeye ametuchukulia sisi kama ni wazazi wake. Na yeye amekubali akakuwa mama yake. Hawezi kusahau kamwe. Ile heshima ambayo umetupea. Mungu akubariki sana. Kandi mwinshi. Tena mwingi. Ubundi nshimiye babagore bose twabanye n'abagabo. Nashukuru wa mama pia kwa wa baba ambao wameishi na yeye. Bampa icyubahiro. Wamemheshimu sana. Ngo bampa icyubahiro nanje mbafata nk'aba. Hata yeye amewachukulia ni kama watoto wake. Anawashukuru sana. Na kuna wale walikuwa ambao ni wakubwa kumliko. Hata kuna mashosho. Lakini anamshukuru Mungu. Kwa maana ametenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anashukuru kwa wale ambao wako naye sasa. Anawashukuru. Wakiwa pamoja na Reverend hapo. Vile walikuwa wakifanya vikundi, wanafanya hata viongozi wa vikundi hivyo. Amewaongoza vizuri. Walikuwa wengi. Hata kama wengi wameaga. Lakini ametuongoza vizuri. Mungu akubariki sana. Anashukuru wa baba kwa wa mama. Wamekuwa pamoja naye. Walikuwa wakimheshimu sana. Hata yeye alikuwa anawaheshimu. Anashukuru Mungu diakoni. Wamefanya mambo mengi pamoja. Lakini wameweza kuheshimiana katika kazi ya Mungu. Wamefanya kazi ni kama nilika moja. Wote anawashukuru sana. Sasa amesimama hapa akiwaambia kwa heri. Akiwaambia mtabaki vizuri. Mahali wanaenda ni duniani kama hapa. Lakini sasa Mungu amewaelekeza huko. Hata wamewaachia watoto. Muendelee kuwachunga vema kama watoto wenu. Mutawaangalia kama watoto wenu. Mutawaangalia kama watoto wenu. Mungu awabariki sana. Amen. Mapogi, mugampigia mama makofi mzuri zaidi. Hallelujah. Amen. Kwa ajili ya muda, majina yangu
naitwa Pastor Emily Ngoge. Yitwa Eme. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Arakijijwe ngo akunda Yesu. Umesikia nimeitwa mtoto. Yesu kumwana. Tulipatana na mzee miaka ile alifika. Bamenyanye na mzee akigerino. Na akawa anafanana na baba yangu. Ah, basanga sana se. Lakini baba yangu alikuwa ameaga. Ari ku senti yarakiriho. Kutoka hapo tukaanza ushirika. Uhereye ubwo bakomeza ubushuti. Nilikuwa natembea hii makanisa lakini ni kama nimekuwa na kazi nyingi sijaweza kufika. Yageza kunda kubagenderera usibye ko muri iminsi yagize imirimo myinshi asano fatiriwe. Lakini tunashikana na mambo mengi kwa sababu wengine ambao wametoka nchi ya Kongo wako makanisani kwetu wanapiga keyboard, wengine wanatumika pale. Ariko bakomeje guhagararana no gukorana muri mo w'Imana. Na wakati alifika ya kwamba atasafiri aliniita na akanijulisha ya kwamba anasafiri. Visa yiwe imaze gusohoka muzehe yamumenyesheje ko agiye kugenda. Safari ile anaenda ni mahali nimeenda. Aho na hantu akunze kuja. Naweza kurudi. Yongera kugaruka. Na hata sio mara moja. Kandi si ubwo bwa mbere. Lakini ukweli ni bali. Ni kure. Lakini kile nasikia Bwana akiniambia nikiwa hapa ni ya kwamba hata kama tunataka kwenda kule sana. Nubwo dushaka kujiri yiti Imana yamubwiye. Tusiwe mateka ya kwamba hatumutumikii Mungu tukiwa hapa. Ntika bimpamvu yo kudakorera Imana mugihe tukiri hapa. Mungu atupata tukiwa kazini afungue zile milango. Imana izo zidusanga mu murimo wayo idukingurira imiryango. Kwa sababu hata vile mama amesema kule ni inshi kama hapa. Iri yani mwisinga hano. Mungu ule yako pale ndiye yako hapa. Imana iri hali yani iri hano. Kwa hivyo mutumikie Mungu kwa bidii. Mukorere Imana numwete wanyu wose. Na Mungu hata aibisha bidii yenu. Imana ntabwo izabakoza isoni. Atawabariki. Imana izobaha umugisha. Tunajuana na hii jamii sana. Baziranye n'uyu muryango cyane. Mimi hata niko na damu ya wakongo. Iwe afite amaraso ya wakongomani. Hata kufaa wamenifundisha. Abeno kwambara ngo baramwigishije yambaye neza. Ule John akienda Bishop Kurunziza. Wale walienda pale tulikuwa tunajuana sana. Bari ya bose bagi ya vuye kufuga bari baziranye. Nyabineza. Nyabineza mkobwa wa muzehe. Nyabineza alikuwa anashiriki na mimi kanisani. Nyabineza barateranaga. Akaolewa na Dasi. Na Dasi. nimeona munasikia. Munasikiza. Akaolewa na Pasi. Aza kushakwa na Pasi. Na mimi ndiye nilikaa na Nyabuneza kwa mwaka moja na kitu. Baba anye na Nyabineza umakurenga. Na tukafanya doa, wakafanya, tukawasaidia katika doa, wakapata mtoto. Wafisha kugeza babo nyumwana. Kwa hivyo mkisikia nimeitwa mtoto. Ni wangu mvise wa mwitu mwana. Mimi ni mmoja wale mumeambiwa. N'umwana wiwe kabisa. Musidi ashirie. Tumuka mureke. Kwa sababu mimi ni wa hii jamii. Niwe nuwo muri uyu muryango. Ninawapenda sana na tunaenda mbali. Bwana wabariki. Imana yo mwizuri wangu. Mimi niko hapa Kayole nafanya biashara pale stage, wengine wameniona nauza vitabu. Akori biashara hali ya kule. Ninashona hema lakini mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa. Aliko ni mkozi wa Imana kabisa. Nilikuwa nimekuja na washirika wawili sijui mahali walikuwa. Yali azanye na Wakristo wawili. Kuna huyo na mwingine ametoka kidogo sijui kama. Wicha hali yundi nikao yasote. Tutafanya kazi. Wacha nikujulisha ya kwamba hao watu wakinihitaji nitapatikana. Aba bantu ngo ni bakenera zaboneka. Kwa sababu kazi tunafanya ni ya Mungu. Umurimo dukora no Imana. Mimi nikukuambia ya kwamba ukienda pale usitusahau. Ni kweli? Asitusahau kwa sababu na gereri yataka tukiwagikwa. Mimi huwa ninawabeba na moyo wangu. Mumejaa wa Kongo. Ninajua vile kila mtu mwanaweza kuwa anapitia kama hako katika nchi yake. Arabizi, ninasikia vibaya wengine wakienda kukura unono na wanatusahau. Azaba bari abantu bagenda bamara kugeria bahaga bakiwagigwa ba. Kwa hivyo watugawie kidogo na Bwana wabariki sana. Imana iwahe umugisha mwinshi. Mimi ni kuwaombea baraka za Mungu. Iwe ni kuwasabira umugisha. Na wote Bwana afungue milango kwa. Mimi simani za bakinguri mujango mugende. Rakoze ni mukomere amashi cyane. Tumpigiye makofi Pastor. No gushimima. Ni kumshukuru Mungu. Kuvuga iby'ubu butayu kugeza imyaka 10 n'umwe. Tukisema historia ya muda wa miaka 11. Korara. Tunaweza lala hapa. Ako ndavuga magambo make. Lakini atasema machache sana. Unaona babishopo bavuye Kasarani. Kuna wenye wametoka Kasarani. Bandi bavuye Umoja. Wengine wametoka Umoja. Kile kuzatu cha mwa magambo.
Ni vizuri tuwe wafupi. Hata kuna pastors kutoka Kasarani wamekuja usiku. Wamekuja na gari. Wakamuaga. Wakasema hawatapata nafasi ya leo. Lakini bishop wamesema sisi tutakuja leo. Kwa ajili ya bishop pamoja na wachungaji wote, tupigie Bwana wetu makofi mazuri. Nabonye kuko mudukunda. Yeye ameona mnawapenda sana. Mradukunda. Munampenda. Iyo mtadukunda ntimamwaje. Musinge wapenda hamunge kuja. Nabonye ko mudukunda. Ameona ya kwamba nyinyi ni marafiki kabisa. Aba mama. Wa mama. Abasore. Vijana. Abayumbe. Waombezi. Aba pastori. Wachungaji. Ama revera. Reverend. Ako ni mwakomeri mana mashi. Tupigie Bwana wetu makofi mazuri. Imani bagirire neza. Mungu awatendee mema. Kwaje hano muri buno butayu. Wamekuja katika jangwa hili. Ariko subiye nyuma. Lakini akirudi nyuma kidogo. Imirimo twakoze muri kiragi gushaka. Kazi ambayo wamefanya huko Kongo. Bagikoze turabasore. Wamefanya kazi wakiwa bado na nguvu. Hata wale ambao walikuwa wametuongoza wametukubali. Wakatupea hata recommendation tukaenda kwa nchi zingine. Tukahubiri neno la Mungu. Tukaenda Ijwi hapo. Amekaa huko muda wa miezi tatu. Alikuwa na Tabazi. Mdagiri. Turigisha hemera abantu 50. Wameweza kuhubiri neno la Mungu watu. Abarinje. Watu 50 wakaokoka. Bahamagara representant Ruhigita. Wakamuita Ruhigita. Ugongo ndio ama telefoni hapa. Hawakuwa na simu wakati. Ari wa mafoni. Ilikuwa wakitumia. Ugongo barangu bwa abantu bemeje bano bantu ni bakure kwa batiza. Wakasema hawa watu ambao wamehubiri watu wakaokoka. Yeye alikuwa ni evangelist. Bambezi wa mwanya. Akapewa nafasi hiyo. Akawabatiza. Akasimama katika laki. Watu 50 wakabatizwa. Hapo Ijwi. Ni kanisa ambalo liko na washirika wengi. Pigia Bwana wetu makofi mazuri. Tangaza injili ya Yesu. Jana alipofungua simu yake. Bona Simon. Akapata Simon. Bona yicharanye na bantu ba akaona ameketi na watu wa huko Kakuma. Yicaye hasi. Akiketi chini. Abafashe mu ndoki. Akiwashika mikono. Numva amasozi arara. Akasikia machozi inadondoka. Turi benshi muri kino gihugu. Sisi tu wengi katika nchi hii. Tuguruke tujiria tuje kuvuga. Tusimame twende kuhubiri injili ya Kristo. Tuje kuvuga ubutumwa. Twende tutangaze injili ya Kristo. Abantu wakiswe. Watu waokoke. Abantu bazaje mwishuri. Watu waende mbinguni. Abasore. Vijana. Muje mwishuri. Muingie mashule msome. Vita bantu bakomeye hano babishop. Tuna watu ambao ni watu wa maana. Kuna mwenye amemuita akamwambia. Abantu batiza mashuri hano ndibazongera gukingura makanisa. Watu ambao hawana shule, hawana mashule ya msingi, hata hawatafungua makanisa. Ngiye kuzare abantu bafite mashule. Wataangalia wale watu ambao wameelewa kile wanafanya. Icho ngiye kuvuka. Kile anataka kusema. Tunawaaga. Tuzagenda kwa gatatu. Wataenda Wednesday. Mugitondo saa 2 tuzo watu muriko. Asubuhi saa 2 watakuwa wako huko. Saa 6 tuzo watu hadi amkibuga chindege. Saa 6 watakuwa katika hapo uwanja wa ndege. Sita kandi yani joro tubone kwaguru. Saa 6 usiku ndipo watasimama. Turabasezeye. Tunawaaga. Nitwabanye na. Hatutaishi vibaya na nyinyi. Kandi zijama nyinyi hizo zikoma na hama yeye. Watu wakiwa pamoja lazima mzozano ikue. Ikiwa kuna kile ambacho hatujafanya. Muweze kutusamehe. Mutusamehe kabisa. Ikiwa kuna kile ambacho hatujawapea. Hatukuwa na kitu. Wakati mwingine unaweza taka pesa kwa mtu. Watu mara wanasema hawana pesa na wako nayo. Yeye hajawahi fanya makosa kama. Anaweza anakuambia. Lakini akiwa na pesa anasema hii ni pesa ya kazi fulani. Anawashukuru sana. Shimiye mujango wanje. Anashukuru familia yake. Bambaye hafi mu rwanda. Wamekuwa karibu na yeye akiwa mgonjwa.
Nararwaye ngera kure. Amegonjeka akafika mbali. Mbona ndaremze? Akafika kwa hatua ya mwisho kabisa. Kwa mshumba Lazaro na Mugema. Lakini mchungaji Lazaro pia Mugema. Na Rukungu. Pamoja na Rukungu. Mungu yuanje. Ni kijana yake. Baraza basaba inzu. Wakaomba nyumba. Bambaho. Wakakuwa karibu na yeye. Kama yingabiri. Kitu wiki mbili. Angira kumera neza. Akaanza kusikia nafuu. Anawashukuru. Anawashukuru. Mpigie Bwana wetu makofi. Nubwo ari nje mwakoreye ariko mwakoreye Imana. Hata kama ni yeye mumefanyia Mungu kazi. Nibagirwa Meshake. Hawezi kumsahau Meshake. Nibagirwa Barushimana. Hawezi sahau Barushimana. Sabwinka waweze kusimama. Muweze kusimama muinuke. Bari bagabona rindwaye cyane. Hawa wakati alikuwa akiugua. Ndio narindi kuri. Alikuwa mbali. Niyo bagabo nabonye bafashe imodoka baraza basangiria narindi. Lakini wamechukua gari wakampata huko mahali alikuwa. Babonye numva masoza raje. Alipowaona machozi yakadondoka. Ari wabanyabyinshi benshi. Kulikuwa wanyabyinshi wengi. Ariko aba bagabo. Lakini wazee hawa. Imana yimujire baho mugisha. Mungu awabariki sana. Imana yimujire baho mugisha. Mungu awabariki sana. Sizibagira kuriya murimo. Mungu hata sahau. Uriya murimo mwakoze. Mungu si mzalimu ili asahau. Izabishu. Mungu atawalipa. Mkomeri Imana mashi. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndashimira itorero. Nashukuru kanisa. Kwabanye ni itorero rya Shohano muri muri PSM Christian. Ameweza kusimama na kanisa lake. Na mapastori. Mapastors. Na wamama. Wamama. Na wasore. Vijana. Imarika. Gerageze dutuze ishavu ukunanje ko ndarira hano kabaye Baranyu bashemu mu rugero rwose wameweza kumheshimu kandi twabanye neza tumefanya kazi ya Mungu vizuri bakomeza nje kugenda dusenga twese turi kumwe tumeendelea kusimama pamoja katika maombi natekereje kuko dukuriye gushiraho umushumba hata kufika kwa wakati amefika wa kuweka mtu wa kumu wakasema wewe ndiye utaangalia ule atakusimamia akafikiri kuweka Enoki akamwekea wakifu acha asimame pigia Bwana makofi mazuri yeye ni mzee mzuri ambaye tunampenda kandi afite jambo jema na amejaa neno la Mungu amazimya kitata hayi hii ni miaka 3 akiwa shule ametamatisha kwa sasa anasoma kizungu niyo batangije uyu murimo hano hao ndio wameanza kazi hii bari kumwe na Reverend Antoine pamoja na Reverend Antoine acha asimame pia nibatambuke hano muweze kupita mbele mtambuke mtapita mbele kani ngiye kurangiza anaelekea kutamatisha tafumilia mwihangane mwihangane mtakuwa wavumilivu mwigire hino isikue sababu ya kelele aba bagabo ni batangije uyu murimo hawa wazee ndio wameanzisha kazi hii mureka turafatikanya umukozi bayi kumwe na bafasha babo pamoja na wakezao nuri ya mukeshuru pamoja na mama bara bantu kabaye walikuwa watu kama waine murimuragumurazamuka lakini kazi ikaendelea kupanuka pamoja na wachungaji wengine aje Lazaro Maso Lazaro amekuja Maso aguruke aje Manase hata ndugu Manase aje Rugenza ni baguruke ko ndavuga ngo baguruke mzee Obedi pia muweze kupita mbele mutambuke muze hano pita mbele turi kumwe na muzaza Rugenza Seko mwagize urusaku
Tatulia kidogo msipige kelele. Mkristo zugiru rusaku. Mkristo uwa hapige kelele kanisani. Aba wagaboni wo mafashe aba wapasto uriano. Haa ndio nguzo za kanisa hili. Muzi revera wachunu yungu huyo. Reverend ni huyo. Eshubundi duha magara John Araza Musengera. Maita Bishop John akamwekea wakifu. Na mchangaji Antoine. Kaumbea pia mchungaji Antoine. Niwe visi wiwe. Yeye ndiye makamu wake. Muta mumuwa. Mwaheshimu. Kani na mumwe. Muta mujina. Hata nyinyi mtakuwa mkiongea. Mama yanyu ndiye akagirizo yifungu. Ushauri wenu usibomolewe na mtu yoyote. Shabundi, sasa tuko na kuko tupile koni kingi ntoya yumusori. Juzi wakafikiria kuniita pia. Sengera ndatawa. Wakaniombea. Numugabo mwiza nkunda. Uyu numugabo mwiza nkunda. Mimi ni mtu mzuri ananipenda. Kandi agira jambo ry'Imana. Na nimeja utukufu wa Mungu. Aba bagabo icyo mbereka muzakomera umurimo w'Imana. Kandi muzatera imbere musenga. Icyo mbinginze ni ugusenga. Gusenga kile na wasii ni kusimama katika maombi. Kandi abantu batasenga. Watu kama wameacha kuomba. Mbinjire mushumba basenge. Usiposimama imara muombe. Ntabwo satani atokwinjira aba. Shetani hawezi kosa kuingilia. Imani zabafashe umurimo wote ufite. Natwiye tugiye. Mahali tunaenda. Singiye kuko. Haendi kufanya kazi huko. Ariko mzungu yarambwiye ati byukuri hari utwo bazababaye. Amesema kuna kitu kidogo ambayo wanawapea huko. Mwembi na madamu hatuko bazaba hizi. Kuna kitu kidogo watawaandalia huko. Ariki kanisa tuzabana nacho. Lakini kanisa tutaendelea kusimama nanyi. Imani mafashe bashumba. Ah, reka nshimire IPCA. Anashukuru kwa ajili ya IPCA. IPCA ndio nshimire. Ibyo kuri ndabanza shimira IPCA. Anashukuru kwa ajili ya IPCA. Sina mwenye Moyisi namba ya tatu. Ako pale. Moyisi. Bang. Ese wari wasigaye gute? Nani nakwiba kwose? Alikuwa amesahau si kwa ubaya. Uyu niwe dufite kandi ungana ndarutabara. Yeye ndiye rika yangu. Kandi nibo bafite ijambo ry'Imana bahagaze muri Episeme Kristiyano. Tumesimama pamoja. Iyo bahagaze hanga hanumva ndanezere. Tukiwa hapa yeye huwa anajawa na furaha. Kandi akora imirimo myinshi y'iritore. Nafanya kazi mzuri katika kanisa. Namba mwabonye abana baririmbya hanga habuko bangana. Kiwa mmeona watoto wanaimba. Ni Moyisi. Yeye ndiye huwa na wa train. Yeye ndiye anawatoza kuimba na kuomba. Ubarikiwe mchungaji. Turabasezeye. Kuna waaga. Tubonye ibyo mukoze. Tumeona yale mmeyafanya. Kandi imani za bakomeze. Na Mungu aendelee kusimama nanyi. Narimbuze ngo shimiye IPCA. Anashukuru IPCA. Babanye neza n'abashumba. Mekuwa pamoja na yeye. Legionari na haguruke. Hata mchungaji aweze kusimama. Umetoka inji kidogo. Ya tashe. Mureta riaria. Reverend mureta ako pale. Na wakristo menshi na wabonye. Pamoja na wakristo. Bara nubashe. Wamesimama na ye na wamweshimu. Nandi bara nsuye. Wamemtembelea. Baje kumsandwaye. Wamekuja kumsalimia akiwa mgonjwa. Mjukuri ndabashimi. Anawashukuru sana. Shimi ye. Abanye masenge. Anashukuru kwa ajili ya waombezi. Baba nyanji. Waombezi wamesimama na yeye. Baje kunsura. Wamekuja kumtaja. Baje kunsura.
wamekuja kumuona, baza kunsengera, wakamuombea. Imana ya mwijiri baho umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kandi iki gikorwa cy'abayumbe na waombezi muzamubegera, ni lazima muwakaribie. Baza bamwe abakozi benshi, hawa ni ndani yao miongoni mwao mna watumishi. Namwe muzamukorishwe kokorwa muhamagare abashumba. Mukitaka kufanya kazi yoyote mkuwe mukiita wachungaji. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Tashimira mshumba Nehemia. Anashukuru mchungaji Nehemia. Nehemia. Ari hehe? Ako wapi Nehemia? Nahaguruke. Acha aweze kusimama. Uri ya mugabo n'umunyamasengesho. Yeye ni muombezi mzuri. Yaje mu rugo kudusengera. Amekuja nyumbani akatuombea. Yabanje kuza gusengera umukwe wanje. Amekuja kuombea mkwe wangu kwanza. Kandi barahura aramubwira ngo ibyo kurinduka imaze iminsi ngaye hano. Akamwambia kwa muda mchache utaenda. Ni kwa Imana yambiye. Mungu ameniambia hivyo. Amaze kugenda. Alipoenda mwana wi wanje yaragaru. Mtoto wake amerejeshwa. Mara mezi atandatu. Amemaliza miezi sita. Aramuhamagara. Baadaye akaitwa. Nje ahamagaye. Akamuita. Aramubwira ngo musange hariya muri nitabwi. Nibaturi. Akamwambia mpate hapo kwenye maombi ya asubuhi. Aramusengere. Akamwombea. Aramubwira ati genda utekere ibintu byawe. Akamwambia enda ujiandae jitayarishe. Umwana ndiye amaze iminsi 5. After 5 days. Umwana arage. Mtoto akaenda. Naja aransengere. Hata yeye amemwombea. Aransengere narindwa. Alikuwa mgonjwa. Natumye rekode kwa makanisa yose. Ametuma rekodi kwa makanisa. Aransengere numva ko Imana yumvise. Akamwombea akasikia kabisa Mungu amesikia. Arambwira ati witegure na ugiye kugenda. Akamwambia ujitayarishe uko karibu kwenda. Umwana wewe amara kugenda nijye wombe twari dufite mu. Mtoto wako akienda wewe ndi utafuata. Jukuri Imana yadushirinze. Mungu amefungua milango. Mshumba Imana iguhe umugisha. Mchungaji ubarikiwe sana. Akomeza imasengesho mu bantu bose. Usikupe moyo uendelee kusimama uombe. Na wachungaji mkuwe mkitembelea wa Kristo. Mungu awatendee mema. Mungu awasaidie. Twe mwese turabasezeye. Tunawaaga. Kandi dusize abana hano. Tumeacha watoto hapa. Muzamubasura. Ni vizuri muwatembelee. Mwegere. Na muweze kuwakaribia. Shimira na bakwe bacu bari hano. Tunashukuru hata wakwe zetu. Baje kudusura buri kenshi. Wametutembelea mara kwa mara. Tanzania twaturwariye makacyakosi. Hata mahali tulikuwa tukiwa wagonjwa. Tunashimira imirimo ari mugukora ni minini. Kazi zenu tunazitambua. Shimira bakobwa bacu. Tunashukuru wasichana wetu. Ntibahwema kugira hundi. Hawakukoma kunitembelea. Turabashimiye. Tunawashukuru sana. Tushimiye abanyabyinshi bose. Asante kwa familia ya wanyabyinshi. Baragiye bose bari yunga. Wameweza kujiunga pamoja. Aliko mwakoze jambo litanga. Mumefanya jambo la maana. Baransura munzu. Wakakuja wakamuona. Bazara kabindi kinzoga. Wakakuja na maziwa. Abatari hano muzababwire ko twabashimiye. Wale ambao hawako hapo mtawaambia tumewashukuru. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki sana. Natwe nitugeririye tuzaguma tubashimiye. Tukifika huko tutaendelea kuwashukuru. Abasaza bahanga bose. Wazee kwa ujumla. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Lakini ngo nyamuhoza na uzagenda vuba. Nyamuhoza nafikiri uko karibu kwenda. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Twanaraguhamagaye turi mu kwaririya ndamuhamagara. Wakiwa huko amemuita. Ese kutabonese. Mbona hujaonekana? Ariko baza kumbwira kuko baje kuguhamagara. Lakini umeitwa pia. Nawe Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Yavuye mu wiwaza kunsura mu rugo. Ametoka kwake akanitembelea. Umwana wanje. Ni mtoto yangu. Sino uvuga ngo barangize. Hawezi maliza, mambo ni mengi. Mwese Imani wa umugisha. Mungu awabariki sana. Rakos. Asateni. Kugira ngo tubasengere umugisha wakati wanaenda huko, mugihe bagiyo waende na Yesu. Bajana ni Imana. Na huyu Yesu waendelee kumtangaza huko wanaenda. Aho bagiye bazakomeze bavuge imirimo y'Imana. Hata hii ugonjwa inaweza kupona. Habe n'uburwayi bushobora gukira. Haja kuwa mzee sana ku tarasaza cyane. Eti kama hawezi kuhubiri injili hapana. Kuburyo adashobora kubwiriza. Kama si ugonjwa ngara na ngara wanaweza kuhubiri injili. Bitabaye burwayi yakomeza kuvuga ivuga butumwa. Kwa hiyo tutawaombea Mungu aonekanie. Kurubwo turabasengera Imana. Atende maishara kwao. Akore bitangaza muri bo na waendelee kuwa wapatanishi. Bakomeze baba bahuza. Hii ndio ni tunawaombea zaidi. Iki nico tubasabira cyane. Waendelee kuwa wapatanishi. Babe abahuza. Kuko abantu baratandukanye cyane. Vile watu wanaachana sana. Rukimanizo bakoreshe. Lakini Mungu watumie. Baba abahuza bubwoko bwacu. Wawe wapatanishi wa familia zetu ama
taifa letu. Chaba janyere ya hanze wagikore. Kilicho wapeleka ngambo wakitende. Bafugu utumwa hali ya hanze. Waseme unjilisti uko ngambo. Ima nizo wakoreshe baba bahuza. Munga watumie wawe wapatanishi. Tatu mva makuru yoturi hanu. Hali ya nao harakavu yokenchi chani. Tusikia habari uko nako kuna jam sana. Ariko imana yo mwijuru idufashe. Lakini Mungu wa mbinguni tusaidie. Izo bakoreshe iwatumie bazo babahuza. Wawe wapatanishi. Reka dusenge. Acha tuombe. Unaweza kuanza. Mana yacu. Uwera w'ijuru. Urakomeye. Yesu ugira neza. Ushobora byose. Yesu kwizera. Turi hano kuzamura icyubahiro cyawe n'ishimwe ryawe rikomeye. Ushimwe Yesu Kristo. Ku mirimo ikomeye wakoze. Ndagushimiye. Ku bwa bene data ubakize indwara bari barwaye. Ushimwe. Ubu bakaba ari bazima. Turagushimira ku mirimo yose wakoze muri iki gihugu. Sifa kwako Yesu Kristo. Ujyana nabo umunsi ku wundi. Baba wa utukufu. Wembe kwagira neza muri byose mana yacu. Tunamwanya wanaone bagiye kuva muri iki gihugu kwa wema wako kwa mwezi tatu basigaje muri iki gihugu asande ukomeze ubane nabo muri byose ma utendereye kuwatendera ureke imbaraga z'Imana ureke ubuntu bw'Imana ureke ubasha bw'Imana ureke Imana izirinda ikomeze ibane nabo muri byose mana yacu ureke amahoro y'Imana n'imbaraga z'Imana wawe vielelezo ukomeze ibane nabo muri byose mana abazagira hose adaba umucyo abazagira hose adaba igisubizo Awa da grosa bizadishimo mana yacubuna babatanga reka zagira umusaruro mwiza mwizina rya Kristo umwami tugushima muri uno mwanya turashima izina ryawe turashima imbaraga zawe turashima kugira neza kwawe turashima ubushobozi bwawe reka abaza grosa muri kira gihugu mwizina rya Kristo umwami reka zabe igisubizo muri kira gihugu asante Yesu Kristo Tonali tukuza jina lako takatifu. Asante Mungu Baba yetu. Tusevara de Maria. Asante Mungu Baba yetu. Tunasema asante Yesu Kristo. Himidiwe kwa ajili ya kila jambo. Uliwajua kabla hawajaumbika. Unastahili sifa na heshima. Ulijua kwamba wataendelea katika kazi yako. Ujua siku watakaa katika nchi hii. Asante kwa mwito mtakatifu uliowaita. Miaka 11 umekufa hali yaisha ye. Serugaba. Mahali askofu anakaa. Na haguruke. Acha inuke. Vuga ijambo yiwe niseme neno lake ah yarakure kuzibikuri tugahagarana hano kuko agiye gukorwa igikorwa igikorwa nanje nakoze angekuja tusimame mahali hapa kwa sababu amefanya kazi niliyoifanya Munsi baza ba insezera siku nilikuwa nikiaga yarambiye ngo ikinicha yatekereje nawe ameniambia hii nayo amefikiria muzamwita mukuje muitike mwito kandi chamba baje nuko nanje ntazoba muri cyo ikorwa ariko bazakinere nimehuzunika kwa sababu sitakuwa kwa kazi hiyo lakini nitaiona nimukomere imana amashiko muzomwita pigie Mungu makofi mazuri kama mtamuitika kandi mani bagire neza na Mungu wasaidie baza kusezere neza wakuage vizuri wakupe nafasi mzuri wakupe nafasi mzuri kazi umefanya yote amen kavugisha munaje namuvuze acha na mimi niseme neno nililo mtaja naravuze ngwano wa watu watatu nilisema hapa kuna watu watatu arazo swira mu Kongo kuna wenye walitoka Kongo kuna wenye watarudi Kongo kuna wenye wataenda ngambo njewe na Jonas lakini mimi na mzee tujirangata tutaenda huko Langata iko nafusi hivyo ndivyo nilisema none mjaba ibinyumba shikana makao sasa nimesema ni uongo mimi nilikuwa maneno bali shimwe koko agie bwana Yesu asifiwe vile ameenda ni suti yake ni data wa swali kuri suti yake ni rafiki ni yango yango lakini ni rafiki Mungu akubariki iko sigerangata gusa arakoze wenda hari abantu baje nyuma bakirie Pasteur Vincent
Mani guhumugisha. Tunakaribisha ndugu mchungaji. Abantu basigaye reka famiye nabo babanze bavuge nk'abantu bangahe. Acha familia nawo bavuge n'abantu bakicaye. Waseme watu hanyuma dufite abandi bantu nk'abatatu tuza guha umwanya. Baadaye tukona watu bayumbe igitaramo bagakomerezaho umusaza yicaye. Kisha tutapea waombezi waendelee na Imani wa Mungu. Mungu awabariki. Wa